Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa yuwazungumzia masala ya takwa, alielezea vifungu vinne akasema, at-taqwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil. Kule kuwa na kanaa haipatikani mpaka uridhike na kile ambacho kwamba umegawanyiwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho kwamba amekugawanyia Mola kwenye riziki, wewe ukaomeridhia, ndio utapata kinaa katika maisha yako. Sasa utakapokuwa umepata kinaa, waingia katika sifa ya wacha Mungu.